I don't want peace. I want problems always. At least umefanya kitu moja correct bwana yaa. Hapo sasa ndo utanitengenezea hapo place ya kufungua. Ah hiyo ndaunda. Kama unafanya kazi nzuri hivi bwana. Eh, congratulations. Leo umeweza? Eh? Leo umejaribu bwana. Oh. Hey. Nikongangana. Eso ndo sijaona mtu ameenda satano, ushamaliza smoky. Aya, good. Sasa nione James hapa kidogo. Eh, sasa fanya hivi before uende uone James. Eh, leta tu pesa tupige hesabu at least niende store. Mimi nikipita hiyo wewe pia uone tu James itakuwa kwa. Alikuwa ananiona, alikuwa anataka tu kuniona haraka haraka lakini nipe tu pesa niende nayo hivyo. Eh. Sasa siweje unaona ule place uliniambia pale kwa roundabout. So ulisema nisimame ile side. Eh. Sasa mimi nikasukuma trolley nikasimama hapo nilikuwa naongoja customers wakuje wanunue. Sasa unajua Brayo? Eh Brayo namjua. Huyu mwenye akona dread. Wakakuja hapo na huyo kijana aitwa Felo, huyo mwenye akona lama. Sasa mimi nauza hapo siko anaangalia nyuma. Huyu Brayo ndiye akatoa kisu ya kwanza kaniekea hapa, kaniambia kama sijawapatia smoky, watakula roho yangu. Sasa mimi nikawafungulia tu hapo wakakula smoky, wakaenda na hiyo mkebe ya nini? Ya wakakula wakalipa ama wamekula njia gani? As in, siyeti watalipa, walisema tu watakula iti sasa juu nimepatikana hapa. Hey, Exodus! Exodus unanidanganya na naona mafuta ya smoky kwa mdomo yako. Exodus, mdomo yako imefanya mafuta ya smoky. Hata vile umerudi nimeshanga, Exodus ameuzaje smoky. Yenye metoka nayo satano na dakika mbili, amerudi satano na 30 ya shauza smoky yote. Exodus sasa niko mjengo lakini kitu inanisumbua tu. Exodus uniambie nani anatoka mjengo satano. Na nimetoka mjengo satano kukuja tu kuconfirm kama niko sawa ama naota. Sio place nilikuwa nimesimama watu. Nilijua Exodus hadi nikasema yawa. Exodus nimepea smoky itarudi. Exodus nafaa nikupea tu rat and rat ndio uoko. Sasa si chakula uwezi yoko. Walikula hizo siku. Najua walikula. Sasa kukula wamekula imesaidia na nini? Exodus umekula smoky zangu. Walikuwa wamekula ikabaki tano. Exodus umekula stock. Umepiga sherehe na stock. Exodus. Wacha nikuambie. Unaniambia nini itanisaidia? Ungekuwa unaniambia kama smoky zangu zimebaki hapa. Unaniambia nisi hii inanisaidia. Si zilibaki tano nikasema kuna haja nikuje. Ilibaki tano ukasema kuna haja what? Nirudi nayo. Abro pami. Exodus. Exodus! Sasa smoky tano unataka kuniua but why? Unasema smoky tano unataka kukua juu ya smoky tano, si ndio? Si ndio? Smoky moja ni how much? 35. 35. Times 5? 35 times 5. Ukula ndio unajua hesabu ujui. Toka hapa. Toka hapa. 41. Toka hapa. Kutichie. Mjengo uwezi kujisukuma tu kitu kuza ni kitu uwezi. Hicho ni kitu cha good job, Mujenga.